Jina langu ni Joel Maina Cairo. Mimi viongozi wa Azimio walinichagua niwe chairman wao hapa Nakuru. Na kama ujuavyo, kesho tuko na mgeni maalum, mgeni mashuhuri ambaye ni baba Raila Amolo Odinga, anakuja hapa Nakuru kwa ile ambayo tunaita People's Baraza ambayo amekuwa kizunguka Kenya nzima. Na tunamshukuru kwa kuchagua Nakuru na kuona kuwa pia sisi tunastahili kujumuishwa pia na wananchi wengine wa nchi hii ya Kenya. Hapa tupo ni Mazembe Grounds. Tumekuja kufanya ile inaitwa inspection ama ukaguzi ili kuhakikisha kwa mambo yote kuwa kesho yatakuwa shwari. Kiwanja tumesecure vizuri, tumepiga ripoti kwa vitengo vyote vya serikali hususan na polisi, tumewaarifu. Na kwa hivyo mipango iko sawa, kufikia jioni ama kesho pengine tutaweka ile dais mapema. Alafu watu wa Nakuru wanakaribishwa. Tunawakaribisha wananchi wote wa Nakuru. Shida ambazo ziko Nakuru ndio shida ambazo ziko Kenya nzima. Shida ya bei ya maisha kuwa juu, hiyo ndio shida ambayo ni kuu sana. Na tumejaribu kuongea na serikali, tulipatia serikali makataa ya siku 14, hawakufanya lolote. Hata sasa tunavyoongea katika People's Baraza hatuoni mabadiliko yoyote. Jana usiku tumearifiwa kuwa bei ya mafuta imepanda tena. Na ujue bei ya mafuta ikipanda kama ninavyosema kila wakati, kila kitu kinapanda juu. Kwa hivyo maisha yanazidi kuwa magumu, na ndio maana tunataka tuje tusemezane. Tumeangalia pia kuna tetezi ambazo tulikuwa nazo za wakati wa uchaguzi. Jana pia tumeona ripoti kuwa IBC imekubali etikuwa laptop tarakilishi 952 zilipotea, hata zile vitu za kupigia kura zile DVR. Kwa hivyo inaashiria kuwa uchaguzi huo kweli ulikuwa na dosari, na yale matokeo yaliyotokea sisi kama watu wa Azimio tumekataana nayo na tunasema lazima jambo lifanyike. Na ndio maana tuko na hiyo conversation kesho hapa. Tuko tumejumuika vyama tanzu ambazo ziko kwenye muungano wa Azimio, Jubilee na ODM. Tunatarajia kuwa viongozi wote ambao wamechaguliwa na chama cha Azimio la Umoja wawe hapa. Na kama hatakuwa hapa, basi wananchi watawajaji wenyewe. Tunatarajia mheshimiwa Arama ambaye ndio mbunge wa area hii awe hapa, na nafikiri ameshaarifiwa. Mheshimiwa Irene kutoka kule Bahati pia tunatarajia awe hapa. Tunatarajia pia hata mheshimiwa aliyekuwa gavana wa hapa aje hapa. Aje atuambie kama bado tunatembea barabara moja ama tuko barabara moja. Yes, kwa jina naitwa Bernard Miruka. Mimi ndio mwenyekiti wa ODM Nakuru County. Jambo yangu ya leo na kwamba tunaita watu wote entire Nakuru County ili kesho wajitokeze kwa wingi. Juu tuko na wageni ambaye kuanzia saa 4 mpaka saa 11 tutakuwa na hapa ili tuzungumuze ile kitu ina affect wananchi. Jipanga kama ripoti tumepeana kwa mapolisi, county commissioner mpaka kwa OCS OCPDs. So tuna believe kila kitu vile tuliongea nao watatupatia serikali nini mapolisi ili wakuje watukae na sisi watulinde. Na ya pili tunaomba wale viongozi ambaye kama MCS elected leaders kama mbunge Bahati na mbunge na Kutano West waje jua wote ni Azimio. Watuzungumze na sisi ili wasikie vile mambo iko na viongozi vile wataviongoza watasema. Kwa majina kamili ni General Okiki, former aspirant ya Nakuru Town West kupitia chama cha ODM. Siku ya leo hatujakuja kwa ajili ya chama. Tumekuja kwa ajili ya shida ya wananchi. Shida ya wananchi ile tuko naye ni gharama ya maisha na kudhulumiwa kwa haki yao. Kenya tumekuwa na system ambayo inafaa ilinde rights ya wananchi. Na hizo idara kama kwa mfano bunge, kuna koti na kuna executive. Na kwa bunge tulidhani ya kwamba wabunge wakichaguliwa wataangalia maslahi ya wananchi, lakini wanapofika bunge tunaona wanapigwa mnada mpaka hata shida zile za wananchi inakuma wananchi haiangaliwi. Unasikia saa hii mwingine anakimbia kwa ajili ya kupata tumbo yake, na pande hii wananchi wanalia kwa ajili ya shida. Jambo la pili, executive ambaye pia inafaa iangalie maslahi ya watu.
unapata saa hii shida iko wananchi wanalia ya kwamba mtuteremshie hata bei chini, bei imekwama kidogo, bei ya mafuta imeongezwa. Tukienda kotini ambaye ndio inafaa itupe justice. Mambo ya koti munaona ya kwamba tulidhani koti sasa ndio itatupea haki. Kufikia sasa ndio hii wanaleta mambo ya lesbianism, gayism na vitu kama hayo. Kwa hivyo sisi tunajua ya kwamba kama koti hatutakubali ile kitu inaitwa gayism na lesbianism na mambo kama hayo. Kwa ajili tunajua ya kwamba kama koti they should not engage on issues that are repugnant to justice and morality. So kwa hiyo tunakemea hiyo. Kama koti tulidhani ni koti mzuri, tumegundua ya kamba hata koti ya Kenya pia iko mambo mingi. Ya mwisho, mambo na picketing ama maandamano iko kwa katiba, na si katiba ya Kenya peke yake. Hiyo ni international constitution ambaye inalau maandamano. Kwa hivyo si Kenya peke yake. Tumeona Tunisia wakifanya maandamano. Tumeona Egypt walifanya maandamano kama uongozi ni mbovu. Tumeona inji nyingi ambaye hawajaridhishwa na system ya inji. Sheria inasema ya kwamba wenye wako na nguvu yote, president ana enjoy delegated authority. Court ina enjoy delegated authority. Wabunge wana enjoy delegated authority. Lakini kufikia sasa ile authority kuu kuliko authority yote ni wananchi, na ndio sababu wananchi wako na sababu ya kuweza kufanya mambo yao vile wanataka bila kupitia kwa kiongozi yeyote, because wao ndio wako na authority kuu kuliko mtu yeyote.